Ndiyo, kiongozi leo tunaona lezami mnaendelea. Hivi mnaweza kutuambia ni mmeshafikia wapi? Ni kiwango kipi ambao unasema leo lezami kinafurahisha kuanzia mmeanza mpaka hapa leo pe mnafika? Nashukuru bwana mtangazaji. Sisi lezami paka leo kwa tunafikia kasi tulichofikia kiwango kikubwa sana cha wachezaji wanafika 50 wanakuja kwa mazoezi bila tatizo yote. Ni miaka gani ambao wanakuja? Ni wote wa zamani au kama gisi tumeona wakinaendele labda ni sio miaka mingi sana au ni mpaka wale wote wa zamani wengine tuliona tuko bado wachanga bado wanakuja? Hiyo unasema wale wa zamani ni kusema kama wale wote walicheza mpira zamani mwenye kuna nguvu ya kuweza kuja mlango uko wazi, hatuchagui miaka fulani, hapana. Tunasema ni wale walianzia mbele yetu, sisi hatujaanza na kwenye tunafikia, wakati tunaacha wale wa nyuma yetu na yao tuko nao bila tatizo. Kama kisimu mwona mdogo yangu hapa Vangama na yeye yuko karibu yetu. Hivi ni kitu gani hasa kinafanya wanavutiwa na wenyewe kuja? Kuvutia kwanza ni ile ambiance yenye iko, ni kitu kilikuwa miaka mingi sana kilikuwa hapa Burundi hakijafanyiwa. Sasa leo wakati tunakiunda tunajaribu kusensibilize nani wachezaji, tunajaribu kunani kuomba wa dirigeant kama hiki kitu si hapa Burundi tuko tulikawia tu. Mimanchi zingine hii association wa sejo inakuwa iko. Aoni kama labda kesho yake mkaleta vita na federation, kwa sababu tunajua mashirika kama haya kishakuwa hivyo ni mkoa watu wa zamani mlipata sifa, watu wanawajali wanawapenda. Aoni kama kesho labda federation sasa mtu anakuja kutuondoa, kwa sababu tunaona kama Cote d'Ivoire leo mashirika kama ila wachezaji wa zamani liko na usemi ndani ya shirikisho la mpira, wanaweza wanakupatia kukubalia uende kujichagulisha ama ukatalia. Inaweza kufikia hivyo ama hakuna lengo lolote? Kwanza watu ilifo waelewe lengo lote ni kitu gani. Sisi hatuna lengo ya kusema kesho tutakuwa kwenye federation. Uenda hii association tulinali tuliunda, tunataka na federation mchango wao ikue kwetu wa lazima sana. Ipi? Kwanza sisi tunataka watu heshimishe kama gisi tulikuwa tunaheshimishwa zamani tuingie tunacheza mpira miguu. Kwa kuingia kwanza mpirani ifo tuingie kama wachezaji wenyewe walio kuchezea taifa. Tukikuwa na tatizo lazima watusogelee, watuweze kutusaidia kama wachezaji wanane wa nchi, sio juu tuliacha tunakuwa tuna tena mafaa, watupatie heshima na ile valere yetu. Ukisema kuingia mpirani leo kuna vijana wa kumuona Indele, wengi wenyoko kumlango ni watoto wengine, labda wengine hata labda hata soka wa kuicheza, kwa sababu leo wana faida zao, wanaweka watu tu wa kuwachungia, hakuona hata soka labda. Sasa unaotatumia kitu gani ili waweze kumjua huyu ni Mbui, huyu ni Ndele, huyu ni Olivier? Kitu gani atakitumia kipindi pako wengine hata mpirani waonekanaki wachezaji wa zamani? Hiyo nasema ni kweli, lakini ni watu wana uzoefu ya kujua huyu ni fulani, huyu ni fulani, wanajua. Si mimi siwalazimishi wapange, wanajua mipango gani waweza kupanga. Kwa kusema mchezaji wa zamani akija kuingia mpirani na kuwa biko fasili, wanajua wanaweza katengeneza hata mabaji ya kusema hawa ni ya wachezaji wa zamani. Paikuwa makompetisyo ya inchi lazima wanatuitisha. Sisi tuko pale kusema tusaidizane. Tukiangalia makocha wenye wako wa timu ya taifa ni makocha tumecheza nao mpira. Na sisi na kweli vizuri kusema tupate nafuu au nafasi ya kuweza kuwashauri kwa kusema waendeshe timu yetu ya taifa vizuri. Hii ni sifa kubwa sana kwetu wachezaji wa zamani. Nimeona wachezaji wa zamani leo wameshindikiza timu Mauritania. Nimeona Stanley Maradona, nimeona Gustave Mutei Gustave, pia nimeona Malik Jabi. Wameshindikiza timu ya taifa kwenda Mauritania. Mwe kama nyi lezami na wote hao ni wanamemba wa lezami, mlikipokeaje na mnapenda kiendeleaje? Tulipokea vizuri sana. Kwanza tunampongeza president wa federation kwa ile wazo waliofikiria wachezaji wa zamani. Njoo kitu sisi tunakimbilia mara mingi. Kwa kusema au wachezaji ushasema unataja majina yao walishindikiza timu ya taifa, kwa hiyo tunakuwa ni vizuri zaidi. Huenda wana mipango zingine wa kusema watachagua watu wengine kwa kusema tena washindikize timu ya taifa, inakuwa ni hivyo. Njoo kitu tunagombania sisi ile heshima
ile heshima kabisa hapo kabisa, tuko nyuma yao, tuwa support timu ya taifa, ni timu yetu tulichezea, lazima tuwe pamoja nao, lazima federation itunge mkono. Lakini hatuna lengo sisi ya kusema hivyo wale wachezaji wetu tunataka kujitia kwenye federation au ni, hapana. Kuna wachezaji wa zamani ambao hali yao ni nzito, iko chini sana kimaisha, na mpango wote wa kufanya kitu cha kuweza kuwasaidia au ni burudani tu mcheze baada ya soka tuondoke? Na wazia tulio kuongea masiku zinayopita, miezi iliyopita tulio kuongea hiyo swali. Si tuna malengo, tuna mipango fulani ya kusema tusaidizane kwanza sisi baada ya viongozi wetu waweze kutusaidia. Sisi kwanza tuanze kufanya ile kidogo yetu kunayo, halafu tuende kuomba msaada watu viongozi wa federation, kwa preza wa matimu, kwa kusema wale wachezaji wenyewe tunasema kama viko vibaya leo. Ni aibu kuona mchezaji mlicheza naye leo yuko vibaya na piko uwezo wa kuweza kumsaidia, ndio kitu tunalilia sisi. Tumeona tayari, tumemwona mchezaji kama mchezaji zamani Fredy, miaka mingi yuko nje na leo yuko hapa, amekuja kujiunga na nyie, mmejisikiaje? Lakini pia tumesikia pako ujumbe kama mwenyekiti wa zamani wa timu ya Manyema Adil Seifu, naye pia ametoa salamu zake. Ni kitu gani hasa leo mmekifaiti? Unaona hapo hapo unaweza kusema kwenye Fredy kama alikuja kutuona, nani mwana member nalo wa lezami. Kwanza inakuwa tena ni vizuri. Unaona kucheo walimpatia kwenye federation. Ni kusema kama sisi wa lezami tukiingia tunapata support kwa federation. Kwa kusema tunaona kieti federation ni mwandikia Fredy, kweli tulifurahi sana. Ina maana president wa federation anatufikiria sana, anafikiria wale wachezaji wa zamani sana. Kwa hiyo kabisa tunasema asante sana, aendelee hivyo. Na tulipata tena ujumbe kwa gisi unasema, kwa mwenyekiti alikuwa akiongoza timu ya Manyema zamani Adil Seifu. Tuliongea naye kwa simu, kuna vitu fulani fulani alituambia atatusaidia na yeye, na yeye ana penda iki chama chetu cha lezami, na alisema kama anapacha kujiunga na sisi. Na hiyo kabisa tunisema kama tunafurahi, tunataka kabisa kesho yake Mungu atusaidie tukue pamoja, tunaye naye na tuna mpango naye fulani ya kusema siku zinazokuja tutafanya kitu kwa kusema lezami iweze tena kuendelea mbele. Kama kipi ambacho mnapangilia kufanya? Kwanza tutafanya burudani ya timu mbili, wale wachezaji wote wa zamani walicheza timu ya taifa, wale wachezea Prince ulio wakachezea Vitalo, wakachezea Ente, timu zote Manyema ni hivyo. Tunataka kabisa tukutane sisi wote kwa furaha kubwa sana, tuoneshe kama kweli marge miaka akini tushe kingali. Asante sana. Na mimi nashukuru sana.